Hello babe. Hello babe. Uko aje? Mimi niko fiti kabisa labda wewe babe. Rada ya leo sina mashujaa. Wa, sina randa ya leo hata ndo nimeamka ndo nataka kuoga niende kazi. Situpatane at least unipelekee lunch ama tupatane dinner kidogo hivyo. Sikuwa randa ya leo alafu nimeshikana nitakupigia na kupigia short line nikushoni aje. Tia surprise wa mashujaa. Ndikuona date freedom fighter amekatililiwa menza. Hey babe. Hey, nimekungoja. Uko wapi? Kwani ufiki? Hello darling, nimefika. Dakika moja tu hata nakuona. Nishafika, ningoje. 1 minute itaita Isha. Haya. Hey darling, mambo? Poa sana babe. Hey, na si nimekumiss? Yeah, hata mimi nimekumiss. Alafu sasa tuna hata send ya kwangu ama turundi send ya kwako? Unaona aje? Mimi naona turundi send ya kwako. Haya basi twende. Nilikuwa nimekumiss. Alafu vile nakupenda na leo ni mashujaa lazima nikifanye time yako. Hai hata mimi nilikumiss. Mbona umenitupa hivyo? Si kutupa. Hata kuna kindem fulani kina crashia kimenicall eti niende nimuone nikakataa kwa sababu yako. Ndem yupi huyo? Hiyo hata hana maana umjue. Tu ni kidemu tu kinanitakanga. Kuna besti yangu nipikie siku yako kidogo. Eh, hey, sasa tuko karibu ya kufika kwako. Eh, tuko karibu. Clean. Yeah. Kevo. Huyu ndiye be. Si nimekuita msalimie. Yaani wewe Kevo. Yaani nakupigia simu leo ni mashujaa, si ndio? Unipeleke out. Uliniambia nini? Hapana, uliniambia nini? Singoje basi nikueleze. Hakuna kitu ya kuelezeana. Kwanza wewe ni nini hizi hata umebeba? Hala. Kwani sasa nimekuita msalimie? Alafu unakuja hapa kunionyesha madharau, si ndio? Singoje nikueleze. Hakuna kitu ya kuelezeana. Hakuna. Kwani umejua huyu ni nani? Mimi ni sister yako ama mimi ni kazini yako? Singoje. Mwambie mimi ni be wako. Tumesema wewe ni nani? Ala mimi ni be wake. Hakuna kitu kama be. Mimi nitaachana na wewe. Mimi sipiganiangi wanaume nimekuachia huyo. Babe, siwezi kucheat. Huyo wala hiyo dema ananitakanga. Wezi ni cheat nini na nimeona ukifanya hivyo. Alafu unajua wewe angalia vile huyo demu si unaona venye ni mslim. Tuseme hata nikiamua kumweka kwa roho alafu roho iamue kupiga ndamu. Si roho itakapiga tu katokee kwa pulmonary hata. Hapa tu hivyo kuna kitu kingine ni hapa. Siwezi walai. Hakuna mwenye anaweza stahimili mapigo ya moyo wangu. Ni wewe walai. Ah, kuna kitu kama hiyo nayo nimekataa. Siwezi kuplay. Umeniplay hapo na nimeona imagine. Sasa wewe kwa roho yangu umeja sasa si labda nimpende na kindi ni. Mimi hata staki maneno mingi nataka kukupatia punishment. Sai. Ninataka unibebe. Hiyo ndio punishment yenye nataka. Sai. Unibebe. Sasa unapokuwa wote unibebe. Sasa darling wala hii. Si afadhali tu niambie unaniua sasa nitaanzia wapi? Si umeshanichiti sasa tukakuwa. Sasa Mungu hii mizigo mizito umesema tukulete. Nitaweza wenda kuinua kwa maombi pepe. Sasa afadhali tu niwe sasa mimi nitaanzia wapi? Mimi niambie tu unataka kuniua lakini nataka unibebe. Sasa wala please niambie kitu kingine. Kama tu niambie unataka unibebe. Hebu kai. Nataka unibebe.